Obina. Okay, at the top in the building. Looking chairman, good. Lakini hujavaa. Wow. Wanawake ako hapa. Lakini unajua dem wa Facebook ashapatiwa title already huko ndani. Anaambiwaje? Amambiwa ni bibi wa pili. Wa nani? Ehe, Rapudo amedeclare. Ambareni bibi wa pili wangu. So amesema kuja uchukue ambareni. Mimi nichukue ambareni. That's why I'm here. Let's go represent. Karibu. Let's asante sana. Asante sana. Ambareni ametawa. Ehe. Ambareni kwanza. Tukutafutia yeye. Ndio, naenda kwa ambareni kwanza. Unaenda kwa amba mwanzo. Eh, mimi naenda kwa amba. Kwanza acha nikupatie. Nirekodie inaenda kwa amba direct. Alafu demo wa Facebook. Ehe. Demo Facebook unaenda kwa kitu. Unajua ulisema si type yako lakini venye demo Facebook amevaa leo. Ah. Jamani umemwona? Kwana amevaa. Msichana amepiga look. Amevaa gown kubwa. Sika hii hapa kando hii yako pia hivi. Tap tu hapo kwa cinematic. Sawa sawa. Alafu nifuate sasa. Haya. Tuanze. Iko sawa? Kabisa. Kuja na mimi. Una keti, MC yako hapa. Si tufanye hii mambo tumalize. Is there anybody who feels this should not happen should speak now or forever hold your peace? Ambarisu kongwe. Yani unigift. Ah, puwa! Yani gift mepasiwa. Yes, na bwana angu of no. Sao. Karibu. Ayaya. Eh, watu. Ayaya. Akino. Whoa. Okay, all the superstars are here. All the millionaires are here. There are only two broke people here, me and you. Hey bro, pesa imeka kwa meza ingine hapa. Ata huku. Ayaya. Have you noticed that rich men are very dark skin, eh? Sijasema wangali huko. What is wrong with you? Wewe. The dark skin part you're doing fine. Now just look for money. The end justifies the means. Alafu, you may notice warembo wote ni yellow. Like a different type of bag. Mtu tu hapa ameshika rangi ni bibi yangu. Amuje, hujafundisha mkorogo? Niko muda mfupi. Si unaona Rich Perfect hapa? Rich Perfect, sufundishe. Adunge mavitu zifure. Hey, zikifura tu hivi, you will be my type. For now, we're just managing because of circumstances. Hey, mwanaume kimeniramba, lakini as a man, ninasimama, ninasema... Simama imara. Abuela, welcome to the party. Good to see you, man. It's always a... Karibu, wapi bibi yako? Ndeule, kapa. Kwa nini sasa? Unapenda kuingilia familia za watu sana, bala. Enda uikae pale. Choma. Hey? Foina ako. Foina. Foina amekuja na mtu kweli? Sidhani kama amekuja na mtu. Amekaka ndio buga. Jesus. Kama amekaka ndio buga sahau. Au. Hapo kwa pesa ya buga sifiki. Sasa bosi fanya mambo yako. Round ni 650. Muongo. Karibu ndugu yangu. Haya. So I think I need the kids here because we need to start the program immediately. The program ni ya watoto kwanza, alafu tuingie kwa the following program has been rated 18. It may contain some things in my mind. Alright, DJ Chini Imagine, as I wait for the kids, alright? So thank you guys for coming out tonight. Happy belated birthday, Lilian Moli. Mimi ni sahau kuambia. I don't know, you didn't see my DM. I wrote in my heart to happy birthday. I think if you go check your game, you'll see my happy birthday since the day I started, Instagram started. Happy birthday, happy birthday. Not seen. But we are here now. Fate has it. All right. Karibuni sana, mnakaa poa sana. You know, the ladies look like... Karibuni sana. Hi, Liam. Looking awesome. Yes, Obina come for your wife now. Wait, Obina come for happy? Obina come for your wife now. My jamu aje na najua nimekuja kwa crush. Mimi. Sijaingara hivi Obina nendanga vile nipo. Tutaka poa. Si crush yako. Ah, sawa. Nimejua crush wake wote, si ndio? Yes. Obina, poa Obina. Obina afiki. Ah, aliye na ngoma na hii mwe. Ladies and gentlemen, karibu. Demo Facebook. Karibu kidogo tu hapa. So I need everyone in the party. Yes, ukoaje mami? DJ is setting up things. Unakaa vizuri. Kazi ya mbare. Outfit pesa ngapi jamani?
You know, they told me that you need to get, I need to get one. Unasema outfit ni 15,000. Yes. So I went and looked for one. Yaani ulitoka ile league saizi unajua Obina alisema saizi watu wanyona queen box na watu wakubwa. Obina alinikataa jana sawa. Baadhi alikukataa. Ningara hivi kwa sababu ya crush. Kwa Obina naendanga na manguo za Kigomba. But ukikuja kwa crush? Ah, kwa crush lazima nipige lugu nisichome. Obina ikuja hata sasa hivi anyaga ndio makeup. Ala, makeup igaje? Eh? Niko aje? Hey, kono. So ukikuja kwa crush ni boti lazima kama ni nipige Obina. Naenda kama nimepara. But ukienda kwa Obina ni Gikomba. Yeye lazima niende Gikomba. Si alisema jana at least type yake. Hakuja ni type yangu. Baadaye alisema yeye si type yake unless 10 years to come. Hakuja ni type yangu. Na sijui amechelewa wapi ama ana gari na apply bo. Baadaye but kwa serious makeup pesa ngapi? Tuanze na makeup. Atuanze na nywele. Makeup nilifanywa pesa ngapi? Makeup ni sijui tumelipa 7000. 7k? Yes. Just for makeup. Yes. Na nywele? Nywele nilitengeneza na 4k. 4k. Yes. Hiyo inakuja 10k. Hey, ama 11. Kucha? Kucha niliwekewa na 3k. 3000. Yes. Wenangi za 500 BS. Ah, niendaje na 500 niko na kirash tajiri. Aya, nguo umetuambia pesa ngapi? 15,000. 15k? Yes. Ya kuvaa leo story imeisha. Acha nifungue hivi ndio nislay na nywele, sio? Mm. Andrew, acha nitoe. But ilikuwa inakaa vizuri ina, pia hivyo. Inakaa vizuri. Inakaa fit hivyo. Aya, sawa. Sasa unajua nyinyi ndio mnanipanga. Alafu viatu ama leo viatu havionekani? Heels. Ehe. Pesa ngapi hiyo? Viatu niliwanga 4k. 4000. Yes, yani leo nimevaa tu kaploti mahali. Eh? Ploti Turkana. Leo ni ploti mahali. Hey baby girl una kafiti. Acha tungoje tuone mtoto. Acha tungoje tumuone, tuone vile Obina amevaa. Na mume chome. Wewe unangoja kwa ndio Obina amevaa ama kuangalia ku celebrate mtoto. Eh? Nimekuja kuona Rapudo na mtoto wetu. Unajua mtoto wake ni wetu. Ni mara ya kwanza kumuona. Yes, otherwise naongea kwa simu. For real. Mara yangu ya kwanza tukitoka hapa ndio tunapanga date. Si naona Obina aliye na ngome yote ni brown. Sasa zingine unayempenda upendi, anapenda mwingine. Yes. Na nimeona Ambare amesema wewe yeye ni bibi mkubwa, yeye ni bibi mdogo. Yes, Ambare ndiye amenifunza kuvaa hivi. Ambare ndiye amekufunza kuvaa hivi? Eh, yeye ndiye alidecide. Na ule PA wake Victor ndiye alinichagulia nguo. Baadaye kuna mtu alikuwa anauliza, saa hizi watu wameanza kuingia inbox. Wanaume. Eh. Wanaingia lakini si wataki. Kama si Rapudo staki. Obina ni side chick. Eish. Hebu Rapudo kwa wapi? Hebu twende umsalimie basi. Nimemngojea. Usha msalimia. Eh, hey, nimekuwa sawa sawa. Acha mimi nikati muziki zishike. Haya.